Shalom, shalom wataza wafuatiliaji ambao tumekuwa tukifanya maombi kwa pamoja na kwenye hii program. Mimi ni Pastor Regan, tuko tena kwenye program ya maombi ambao tumekuwa tukiendelea nayo. Tulioianza jana tarehe 26 ambao tarehe 26 mwezi wa 12 na tutaenda nayo hadi tarehe 26 mwezi wa kwanza. Tuna program hii ya maombi ya siku 30 kuhakikisha kwamba kitu ambacho kimekufunga kupitia ndoto au kwa namna yote kinakuachia kabisa. Kwa program hii ni program ambayo inaendelea leo siku ya pili ya maombi. Tukiwa tuna agenda, jana tulikuwa tuna agenda ya kumuondoa anayekuzuia njiani. Na kwa hiyo katika agenda ya jana, kama ulikuwa haujahudhuria yale maombi, tumeipost YouTube, utaiona hapo kwenye channel ya Raisa Media au kwenye Pastor Regan channel pale. Unaweza ukaona hiyo video na ukaipitia na ukaweza kuomba pamoja na sisi kupitia hiyo video. Lakini leo tunataka tuendelee na programu hii ya maombi ambayo tumekuwa tukianza nayo. Tunataka tuendelee na hii programu ya maombi kuhakikisha kwamba lile eneo lilobaki kwenye maisha yako ambalo alikuwa sawa, basi tunahakikisha tunashughulika nalo sawa sawa. Na kwa hiyo leo tunataka pia tuchukue ndoto ya mtu mwingine kutoka sehemu nyingine ambayo hiyo ndoto tutaitumia kutengeneza agenda. Tukishapata agenda, basi hiyo agenda tutaitumia kuomba. Na tutaomba kikamilifu, uwe na hakika mtu wa Mungu. Baada ya siku 30 hizi, kama kuna vitu vilikuwa vimekaza kabisa, utashangaa vinaachia. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tuwe na mwaka unaofuata mwaka wa uhakika kabisa na mwaka usio na mashaka. Na nataka ujue kwamba unapoanza na maombi katika kipindi cha mwaka mpya unapoingia, unakuwa umeanza kwa uhakika zaidi tofauti na mtu ambaye hajaanza kwa maombi. Na kwa hiyo leo tunataka tuwe na agenda ya pili katika siku ya pili ya maombi yetu. Tunataka tutengeneze agenda ya pili kutoka kwenye ndoto ya ndugu yetu mmoja ambaye ametutumia kutoka sehemu fulani na anataka tumtafsirie, lakini lengo la hii pia tutaitumia kwa ajili ya maombi. Na sina hakika kama mtu huyu atakuwa anafuatilia video hii, lakini na hakika kabisa kwamba agenda hii itakuwa inahusu watu wengi sana ambao watakuwa wanafuatilia video hii. Nataka nisome ndoto ya mtu mmoja ambaye amenitumia hapa, alafu zeni ni tafsiri hata kidogo, ni tafsiri niweke tu picha fulani afu tutengeneze agenda ya kuiombea kutoka kwenye hiyo ndoto ambayo nitakuwa nikikusomea hapa. Ndugu huyu anasema, Shalom Pastor Regan, anaitwa Deshi, ni Mtanzania ila anaishi South Africa. Leo usiku nimeota ndoto ya ajabu sana. Nimeota Mjusi ameingia sehemu zangu za siri, akapotelea huko huko. Nikashtuka, naomba unisaidie maombi, maana niko na hofu sana. Yani huyu ndugu anasema alipokuwa usiku, inaonekana ni mwanamke kutoka South Africa, anasema akaona Mjusi ameingia sehemu zake za siri na akapotelea huko huko, afu akashtuka, ameamka akiwa na hofu sana. Kwa hiyo ndoto kama hii tunaweza tukatengeneza agenda hapa ya maombi kutoka kwenye hii ndoto, na tukaanza kuomba na kuomba na watu wengine wenye vitu vingine vinavyofanana na hivi. Pale kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 19:9 unasema, tena ikawa roho mbaya ikatoka kwa Bwana ikamjilia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, ikawa na mkuki wake mikononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi mikononi mwake. Hapa anazungumza kwa habari ya Sauli, ambapo roho mbaya ilitoka ikamuingia. Ile neno Bwana achanalo kwanza, tunataka tuelewe tu, roho mbaya ilitoka ikamuingia. Ilipomuingia ile roho mbaya, huyu Sauli akaanza kuwa na roho tofauti ya vile alivyokuwa ayupo. Kwanza alikuwa ni mtu mzuri, lakini roho mbaya ilipomuingia, alikuwa anachukua mkuki anataka kumpiga Daudi mara moja na kutaka kumwangamiza. Lakini ukisoma Mathayo 12:13, Mathayo 12:43, Mathayo 12:43 anasema, pepo mchafu amtokapo mtu upita mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Kwa hiyo pepo mchafu mara zote huwa anatoka ndani ya mtu. Kama pepo anaweza akatoka ndani ya mtu, maana yake anaweza akaingia. Na kama anaweza akaingia, maana yake ndani ya huyo mtu anayeingia kuna malango ya kuingilia. Unaona katika Biblia inasema kwamba mwili wa mwanadamu au mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni hekalu, maana yake tuwe na hakika lina milango, lina madirisha na sehemu za kuingilia zingine. Hicho ndicho nataka nikukuoneshe. Na kwa hiyo kama mwanadamu ameumbwa kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, anaweza pia kuwa hekalu la roho chafu, na roho chafu zikaingia ndani yake. Sasa ndani ya mwili wa mwanadamu
kuna malango au milango ambayo nguvu za giza, mapepo yanaweza yakaingia ndani yake. Moja wapo ni sehemu ambazo zinaingilia, ni viungo vya siri, ni sehemu moja wapo ambayo mapepo yanaweza yakaingia, mdomoni, masikioni na sehemu zingine. Kwa mfano, pepo anaweza akatokea mdomoni, pepo anaweza akatokea masikioni, kwenye macho. Ndio maana unapomtazama mtu machoni unaweza ukaona nguvu za giza kama zipo ndani yake wakati fulani. Sasa ninachotaka niseme hapa kwenye ndoto ya huu ndugu, ina maana ukiacha kuelezea mjusi, maana yake nguvu za giza au pepo wa aina fulani amemuingia ndani yake. Na huyo pepo anaweza akawa anasababisha aina fulani ya matokeo. Kama kwa Sauli, alikuwa anaweza kusababisha Sauli akakasirika kabisa, akampiga mshale Daudi, akataka kumuua. Na wao, kwa hiyo unaona, kwa huyu ndugu basi, kama amemuingia pepo huyu, anaweza huyu pepo aliyemuingia kutokana na hii ndoto akasababisha hisia zidi ya mume wake zisiwepo kabisa. Asiwe anamtamani mume wake kabisa. Hisia zikafa kabisa. Nimeshawahi sikia watu wa namna hii, yuko kwenye ndoa lakini hana hisia na mume wake kabisa, kwa sababu tayari kuna nguvu ya kibebo imeingia ndani yake na inatawala. Mtu kama huyu anaweza akawa na tabia ambayo anaikontrol kwa nguvu, lakini anashindwa kuishinda. Inawezekana ni hasira kupitiliza inayeharibu familia yake na watu wanaomzunguka. Mtu kama huyu si tu anaweza akawa na hasira, huyu mtu anaweza akawa na tabia ya kikahaba, anatamani waume za watu, anatamani vijana, akiwaza tu anatamani vijana wa watu. Mtu kama huyu anaweza akawa na uvimbe ndani yake ambao hauponi, kwa sababu kuna kitu kimeingia ndani yake kimetengeneza aina fulani ya uvimbe, na kila akifanya operation unajirudia. Kwa nini? Kuna nguvu ya giza imeingia ndani yake, imefanya mwili wake kuwa makao na imepumzika hapo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kuna kitu labda kimetokea, kimeruhusu nguvu ya giza kuingia ndani yake. Ninachotaka niseme ni nini? Agenda ya leo, tunataka tushughulike na chochote kilichoingia ndani yako na kufanya makao, kwa sababu kuna watu ambao wanaitwa wanyang'anyi, huwa wanaweza wakaingia ndani ya mwili wako, wakajifanyia makao, wakatulia kabisa. Yaani ukawa unashangaa wametulia humo ndani kana kwamba ni nyumba yao. Sasa tunataka leo, katika maombi ya leo, tushughulike na kila kilichoingia ndani yako ambacho kinaitwa mnyang'anyi. Iwe ni nguvu za kibebo za aina yoyote zitakazokuwa zimeingia ndani yako, tunashughulika nazo kuhakikisha zinaachia mwili wako na mwili wako unakuwa mwepesi kabisa, unakuwa hauna mzigo. Nishawahi sikia mtu mmoja anasema kwamba yeye alipokuwa amekaa akaona watu wanaingia ndani yake, watu kabisa, wale watu wanaingia wapi? Ndani yake. Means nguvu za giza zimeingia ndani yake, au mapepo yameingia ndani yake, yametawala mwili wake, yamefanya makao. Sasa tunataka tushughulike na vitu kama hivyo. Ikiwa unasikiliza video hii au uko live sasa wakati tunazungumza vitu hivi, uwe na hakika kama kuna hisia zimeharibiwa ndani yako kwa nguvu za giza kuingia, leo hii zitakurudia. Kama kuna uvimbe huko ndani yako umesababishwa na nguvu za giza kukuingia, leo hii tutakapo kwa tunaomba maombi haya, utashangaa uvimbe umekatika na umekuachia kabisa. Kama una hasira ambazo hazina maana, tabia unazoshindwa kuzikontrol ndani yako, utakapokuwa ukisikiliza video hii na utakapoanza maombi hapa, hiyo nguvu utashangaa imekuachia. Kwa nini? Kwa sababu kuna maombi tutayafanya hapa na Mungu ataingilia kati kwenye maisha yako na kitu kipya kitaanza kwenye maisha yako. Nataka uone kwamba kwenye ndoto ya ndugu yetu huyu kuna kitu kimemuingia kinachokontrol maisha yake kinyume cha matako yake, na hicho ndicho ambacho tunataka tushughulike nacho kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo agenda ya leo ni kushughulika na chochote kilichoingia ndani yako na kufanya makao kinyume cha sheria ya Bwana. Kwa hiyo kuna vitu vimeingia ndani yako, vinakaa ndani yako kinyume cha sheria ya Bwana. Sasa tunataka tuanze maombi. Nataka ukae sawa kabisa. Kama ulikuwa haujashare kwa ndugu yako, share kwa ndugu yako unayempenda, ili tunapoanza ya maombi uwe sawa kabisa katika agenda yetu hii. Share kwa ndugu yako yule unayempenda, ambaye unataka asaidiwe kutoka kwenye lile eneo ambalo hayuko sawa, kwenye lile eneo ambalo unaona amezuiliwa na nguvu za giza zimemfunga. Wakati una share video hii, usiache kulike pia, kwa sababu tunataka maombi haya yamsaidie na yule ndugu yako ambaye yuko mbali sana lakini hayuko sawa. Sasa nataka tuanze maombi kwanza, kama tunavyoanza siku zote ya utangulizi. Ikiwa haujampokea Yesu, kwanza umpokee Yesu, kwa sababu maombi yanafanya kazi unapompokea Yesu. Na kuongoza maombi kifupi ya kumpokea Yesu, alafu tutaongeza maombi kidogo ya muongozo fulani, alafu kuombea na kitu kitatokea hapo. Utashangaa moyo umeshakuwa mwepesi, utashangaa hisia zimerudi, utashangaa fibroid imeondoka, utashangaa kitu kilichokuwa kimekaa ndani yako kwa muda mrefu kimetoweka, na unashangaa uko sawa kabisa. Kama kuna ugonjwa mwingine, utashangaa umeondoka. Sasa tunataka unifuatishe maombi haya kwa muda mfupi kidogo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mtoto wako, natambua kabisa nimetenda dhambi, nimeuacha uso wako. Leo hii
ninarudi. Leo hii ninarudi. Unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kwa sababu nimetambua ya kuwa ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ninahama kutoka ufalme wa giza na ingia ufalme wa mwana wa pendo lake. Ninahama kutoka ufalme wa giza na ingia ufalme wa mwana wa pendo lake. Ninahama kutoka kwa nguvu za giza na ingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ikiwa umefuatisha maombi hayo, tambua kabisa tayari wewe umeshaokoka. Na kwa hiyo sasa tunaingia kwenye maombi. Nataka ufuatishe maombi haya kwa kifupi sana. Alafu nikuombee. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila nguvu iliyovamia mwili wangu kinyume cha sheria, achia mwili wangu. Kila aina ya pepo uliokaa ndani yangu na kufanya makao, ninakukataa sasa. Ikiwa umefanya makao kwa njia ya kiagano, ninakukataa sasa. Ikiwa umevamia, ninakukataa sasa. Kila nguvu za giza zilizokaa ndani yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu. Kwa jina la Yesu, ninaruhusu moto wa Roho Mtakatifu kuingia ndani yangu. Ninaruhusu moto wa Roho Mtakatifu kuingia ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Najiachilia mbele za Bwana ili Bwana unisaidie. Sasa nyosha mikono juu ili nikuombee. Alafu tulia kabisa. Ikiwezekana kama umevaa headphone, maanake nataka nikuombee hiyo nguvu sasa iliyokaa ndani yako. Utashangaa imekuachia mara moja sasa hivi. Itakuachia mara moja. Katulia mahali hapo, alafu nikuombee. Na hakika kabisa kuna nguvu ya giza itakuachia mara moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu ya mtu huyu ambaye amekuwa akitufuatilia, amekuwa makini kabisa kufuatisha maombi tuliyosema, na amemkataa shetani kabisa. Yule shetani aliingia kwenye maisha yake na kumuonea, amemkataa kwa kauli ya kinywa chake. O, maana unasema kwa kukiri tunapata uokovu. Mtu huyu anatakiwa kupata uokovu. Kwa nini? Kwa sababu amekiri kwa kinywa chake ya kwamba wewe ni Bwana, na amekiri kwa kinywa chake ya kwamba anamkataa shetani kabisa, anakataa na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami naamuru sasa kwa jina la Yesu, hiyo nguvu iliyokaa ndani yako ya giza, hilo pepo iliyokaa ndani ya mwili wako na kuvamia mwili wako, kwa jina la Yesu, toka. Ninazungumza na kila nguvu iliyoshikilia mwili wako, iliyoshikilia hisia zako, iliyoshikilia maamuzi yako, iliyoshikilia nafsi yako, iliyoshikilia hatua zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rabo sakantarabosulia rika sakantaraboso yana mabobosulia rika karabosulia. Kila nguvu iliyovamia hisia zako, kila nguvu iliyovamia maamuzi yako, kila nguvu iliyovamia tabia yako, imeshika kabisa tabia, inasema kwamba hautotekeleza jambo jingine zaidi ya oda ya shetani. Hiyo nguvu iliyovamia mwili wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, aribuku yo, inakukemea. Achia hiyo nafsi. Inaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya giza,
kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya giza, roza mwa, roza kila namna, roza mjusi, pepo wa kila namna, jini, unetawala mwili wa mtu huyo, achia mwili wake, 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 natangaza moto wa Roho Mtakatifu kupita kuanzia utosi mpaka unyayo, kupita kuanzia utosi mpaka unyayo, kupita kuanzia utosi mpaka unyayo, nguvu ya Mungu ikapite kama moto kuanzia utosi mpaka unyayo, nguvu ya Mungu ikapite kama moto kuanzia utosi mpaka unyayo, kwa jina la Yesu. Karabosulia, rika saka rabosulia, raka saka rabokoria, riko soko rabosulia, raka saka rabokoria, rimo na mabobosulia, rika saka rabokoria. Inatangaza katika jina Yesu, ewe mamlaka ya giza, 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 uliyemvamia mwili wake, umeingia kwa njia yote, umeingia kwa njia ya mdomo, umeingia kwa njia ya viungo vya siri, umeingia kwa njia ya masikio, umeingia kwa njia yote. Inakuamuru sasa, achia huo mwili, achia hiyo nafsi, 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 achia huo mwili, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa wa fibroid uliouweka ndani yake, ugonjwa wa uvimbe, natamka kwa jina Yesu, ukakauke, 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 ukakauke. Natangaza katika jina Yesu, ugonjwa wa fibroid, ugonjwa wa uvimbe uliokaa ndani yake, natamka ukakauke sasa, natamka ukakauke sasa, hiyo hali ya mifupa kuuma katika jina Yesu, uliyoweka ndani yake ukamtengenezea hayo mazingira, na ikemea, na ikemea, na ikemea, na ikemea, na ikemea, hali ya mifupa kuuma inakauka, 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 kwa jina la Yesu. Karabosanta rabosulia rimobobosulia rika sakanta rabosulia rimobobosana raka saka rabokorea ribosoko robosanda rabokorea. Natamka nguvu ya giza, achia yeyuka, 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 achia yonafs, achia yonafs, achia yonafs, achia yonafs, achia yonafs, achia hiyo nafsi, achia huo mwili kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila mahali ambapo umemfunga kwa agano la kisheria, natengua hilo agano, natengua hilo agano. Kila adhabu iliyoandikwa kwenye maisha yake kwa kukiri sala ya Bwana, oh, ninatengua, oh, kwa jina la Yesu, na kuiondoa hiyo adhabu zidi ya maisha yake kwa jina la Yesu. Na ruhusu rehema za Bwana, na ruhusu rehema za Bwana, na ruhusu rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana zikapite kwenye maisha yako, na kuondoa nguvu yote ya giza, na kuondoa nguvu yote ya uharibifu, na kuondoa marango yote ya uharibifu yaliyojengeka ndani ya mwili wako ambayo adui anatumia kuingia kupitia ndoto, kwa jina la Yesu Kristo. Kila marango yaliyotengenezeka kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto yanapitisha nguvu za giza, inayopomoa, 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 kwa jina la Yesu. Natamka katika jina Yesu, lazima uwe huru, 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 lazima uwe huru. Natangaza katika jina Yesu, ewe nguvu ya giza uliyejificha karabosilia kwenye uzazi, umekaa na kula watoto kwenye huo uzao, rakasilia unafanya asishike mimba katika jina Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Unazuia huduma yake isisogee katika jina la Yesu. Natamka hiyo nguvu ikaachie, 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 ikaachie. Rabo saka ntarabo sulia, ribo saka rabo korea, rika saka
kantara bokorea, ribo sa kantara bokorea. Ikiwa unasikia uzito ndani ya nafsi yako, rabo silia, weka mkono wako kwenye yo screen, rabo soko robo sana, rika kaka rabo silia, ribo sa kantara bokorea. Gusa mkono wako kwenye yo screen, uzito utakatika, karabo silia rema babo sana, ribo saka rabo korea, ribo saka ntara bokorea, rabo saka riko korobo silia, ribo saka rabo korea, rabo saka ntara bokorea, ribo saka ntara bokorea, rika kaka rabo silia, raka saka ntara bokorea, ribo saka ntara bokorea, rika kaka rabo silia, rabo saka ntara bokorea, rabo rina mababo santa rabo korea, rika kaka rabo silia, rika saka ntara bokorea, rabo rina mababo santa rabo korea, rika kaka rabo silia, raka kaka rabo silia, rika kaka rabo silia, kwa china la Yesu Kristo, wanaze tareha, kwa china la Yesu Kristo, wanaze tareha, kwa china la Yesu Kristo, wanaze tareha, nafsi yako imeachiliwa, uvimbe umeondoka, kwa china Yesu, hisia zako zimerudi sasa, kwa china Yesu, umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru, kwa china Yesu, huduma yako, iliyoshikiliwa na nguvu za giza, imeachiwa, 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 ulimwengu wako wa ndoto, unaachiwa, umeachiwa, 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 kwa china Yesu. Na ruhusu utakaso wa Bwana kwenye mwili wako. Raka siburai na mababosulia. Na rusu utakaso wa Bwana, utakaso wa damu Yesu kwenye mwili wako, ili hekalu lako likawe sawa sawa. Na rusu utakaso wa damu Yesu. Na rusu utakaso wa damu Yesu. Utakaso wa damu Yesu. Damu Yesu ikapite kwenye mwili wako, kulitakasa hekalu, hekalu likawe ni hekalu la Bwana, kwa jina Yesu. Na mwarika Roho Mtakatifu kuanzia sasa kuanza kufanya kazi kwenye mwili wako. Huyo pepo aliyekuwa amekutesa hautomuona tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo, sema amen, sema amen, sema amen. Umefunguliwa kabisa. Ikiwa kuna shida ambayo inakusumbua, utashangaa baadaye, utashangaa imekuondoka kabisa, kwa sababu Bwana amefanya kitu. Ni swala la kujiachia tu moyo, Bwana anafanya. Leo ni siku ya pili tunaendelea na programu hii ya maombi, na tutakapokuwa tukiingia siku ya tatu kesho, hakikisha unahudhuria, kwa sababu ni maombi ya muhimu sana kesho kwa habari ya programu hii tuliyoitengeneza. Mungu akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe na kucomment kwa watu tofauti, ili waendelee kushiriki nasi pamoja katika maombi haya. Amen.